Yes, hello. Habari ya leo. Leo nataka nionyeshe namna gani ambavyo unaweza ukagenerate list ya data checks ambazo unatakiwa kuwa nazo kituoni, unatakiwa kuzifanya kila siku. Hii itasaidia kuondoa tatizo la kuwa na new errors kila siku tunavyorun analysis, kuangalia new errors generated. Kila mtu anatakiwa kila siku akimaliza kazi atoe list ya errors na kuzifanyia cleaning, then ndo atoe dataset na kushare dataset na kuondoka kazini. Lakini imeonekana watu wengi hawafanyi hii data check ili kuangalia kama kuna issues za kuclean kabla ya kumove on na mambo mengine kwenye hiyo siku. So leo nitaonesha namna gani ya kutoa hiyo list ya data checks ambao unatakiwa uiprint uwe nayo kituoni kwenye file. Kama huwezi kuprint, basi export hiyo file kwenye Excel, uwe nalo kwenye file ndani ya kompyuta yako kituoni, ili kusudi siku mtu akija kukagua uoneshe proof kwamba huwa unafanyaga una run data checks. So cha kufanya ili kupata list ya data checks, utakuja kwenye CTC2 module. Ukiingia ndani ya CTC2 module utaona kuna option ya printout, uta click printout. Ndani ya printout utaona kuna administrative ya kwanza kabisa, utaingia hapo ndani, and then hapa utakutana na data entry activity, utakutana na staff activity, data checks pamoja na validation failure. Kwenye data entry activity hapa utaoneshwa taarifa za entries zilizofanyika kwenye siku husika. Kwa tukiingia hapa kuangalia, naweza nikaangalia labda kwa mfano mwezi wa kwanza kulikuwa na activity gani. This is not what I wanted to show you, lakini kwa sababu niko hapa, let me just show you. Hii itaonyesha activity kwamba user huyu amefanya vitu gani kwenye mfumo ndani ya hizi tarehe kuanzia 1 mpaka 31. Utaona hapa kuna number of patients registered ni 4, maana yake alisajili wateja 4 kwa mwezi Januari. Utaona number of visit entered, aliingiza visit 64 ndani ya mwezi Januari. Utaona number of exposed infants, alisajili 5, lakini pia utaona number of exposed infant visit ambazo ziliingizwa zilikuwa 17. Hizi ni activity ya data entry. Kuja hapa nabonyeza close. Lakini pia ukitaka kuangalia staff activity, utaona activity ambazo staff husika amezifanya. Utaona kwa mfano kama huyu John ambaye ni nurse consultation alifanya ya visit 43, lakini kuna huyu mwingine alifanya 18 na kuna huyu mwamba yeye alifanya 1. Kwa hizi ni activities za activities za staff ambazo zimefanyika ndani ya mfumo. Zile visit unazoingiza pale chini unachagua user aliyemhudumia mteja, ndo hawa hapa wanaonekana kila mtu aliona wangapi. Lakini ukija hapa kwenye data checks, hapa sasa ndiko ambapo tunaangalia errors zilizokuwa generated kwenye mfumo, na zipo katika makundi tofauti tofauti. Utaona hapa kuna ARV status is blank, sex is blank, date of birth is blank, age is 100 years or more, patient register na kadhalika. Kwa hiyo hapo utatakiwa kuziwekea tiki hizi zote. Utaweka tiki huku mwanzoni kwenye hizi zote, and then kuna kibox hapa kimeandikwa dates to use. Utachagua either visit date au data entry dates. Hapa kwenye visit date, yani maana yake entry iliingizwa kwenye visit ya tarehe ngapi. Kwa mfano unataka labda kufanya cleaning ya visit zote zilizoingizwa let's say tarehe 5. Utachagua visit date na ukibonyeza okay hapa utaandika hapa tarehe 5 mpaka tarehe 5. Kwa hiyo utaletewa visit zote zilizoingizwa tarehe 5 zenye error. Lakini ukichagua data entry date itakuletea data ambazo ziliingizwa tarehe 5 ambazo zina error. So what I recommend, kwa kuwa utakuwa unafanya hii cleaning kila siku, utachagua data entry date, afu utachagua tarehe hiyo ya siku hiyo ili ufanye entry. Lakini pia unaweza ukaweka no date filter ambayo itakuletea data zote zenye checks. Kwa kuwa vituo vingi vimekuwa havifanyi data check kwa muda mrefu, I recommend pia uchague no date filter, ambayo ukichagua itakuletea window ambayo itakutaka uchague data check note. Hapa unaweza ukachagua yoyote ile, it makes no difference, kwa sababu ukishachagua utakapobonyeza continue
itazi include mpaka hizi zingine. Kwa hiyo yoyote unayochagua hapa I make difference yoyote. Unaweza ukachagua yoyote. Unaweza ukachagua weight is blank, WHO stage is blank. Chochote yoyote unaweza ukachagua, itakulistia hizo errors hapa. Kwa mfano kwa Kitwechenkora stage is blank, ziko hizi zote ambazo bado hazijafanyiwa cleaning. Na hapa inaonyesha zimeingizwa na nani? Ida ndo ameingiza lini, okay? Paka muda, saa ya kuingiza, ID ya mteja, everything is here na notes, okay? So baada ya kuchagua unabonyeza continue to print out. Itakuletea this window ambayo itajua hapa itakuwekea easy errors in groups. Kwa mfano patient less than or equal to 15 years manake, but regimen is not for adults. Okay, hii inazungumzia regimen lakini ambayo haiendani na umri wa mteja. Utaangalia hapa chini utaona weight is blank, ziko hapa, ID ya mteja, jina la mteja, visit date na aliyefanya hiyo error ni nani. Utaona hapa kuna button hapa chini ya kubonyeza next kuangalia page nyingine na nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. Kuna page 19 ambazo zote zina error. Nategemea kwa mfano Ida akifanya hii cleaning kila siku, eventually hizi pages ziwe zinapungua. Na tukija kituoni tukute umeprint hii document, print inapatikana hapa, print hii document, alafu tutategemea utakuwa na hizo karatasi zako, utakuwa unatiki kila ambazo umezifanyia cleaning. Na tukija tukikuta kama hivi, tutaangalia kwenye database, je, ni kweli imefanywa cleaning au la. Kama huwezi kuprint, unaweza ukaja hapa ukasema export. Utachagua Microsoft Excel, hii hapa mimi naipenda, naweka okay. Nachagua location, nataka kuiweka wapi hiyo Excel. Kwa mfano mimi nachagua desktop. Kwenye desktop, desktop, nimechagua desktop and then nabonyeza okay. Ita export the file kwenda kwenye desktop, page zote 19. Then ikimaliza itafungua the file. Now, for most of you, the file inaweza linakuchanganya kidogo. Utaona column haya hata hayaeleweki. Kama hapa mimi na scroll lakini sioni kitu ambacho mtu anaweza akaelewa kirahisi. Nao cha kufanya kwanza kabisa nitadelete hii column A. Hilo la kwanza. Nitadelete row ya kwanza. Sawa? And then kitu kingine nitakachokifanya nitafanya hivyo. Okay? So kurahisisha uelewa wa kuisoma document, nimecut hiyo na kuja na paste hapa, na cut hiyo na kuja na paste hapa, and then scroll all the way down. Kuna nyingine hii hapa. Sio lazima ufanye haya. Kama wewe unaweza ukaielewa hii document bila kufanya haya mambo, you can proceed na kufanya cleaning bila kufanya this. Lakini mimi naonaga nikifanya hivi inaniwia rahisi kuielewa document. Now nikishafanya hivyo nakuwa nimejiridhisha kwamba error zote zipo kwenye column D na kuendelea, taarifa ambazo nazihitaji. So column A na B naweza nikazi delete like that. Okay? Now hata hii pia naweza delete. Now kwa nakuwa najua patient na hiyo error yake hizo hapo, weight na hizo error zake hizo hapo, hivyo na kadhalika. Kwa hiyo kinachobaki kwa hiyo kwa mfano nikichukua labda hii weight is blank, nikichukua hii ID, nikija kwenye database, nikija kwenye database naingia kwenye data entry CTC2, and then I paste ID, search, okay. Narudi kwenye Excel yangu hapa, inaniambia visit date ya tarehe 14 mwezi wa 9 2022 ndio ilikuwa na changamoto, ambayo yenyewe iliingizwa tarehe 15. Ignore nichotaka kufanya. Tarehe 14 mwezi wa 9 2022. So nikiscroll mwezi wa 9, utaona ni kweli hapa hakuna hizi taarifa ya uzito, lakini it's understandable kwa sababu hii ni visit
ya RVO, ndio maana hakukuwa na hii taarifa, ambayo kwa sasa tunajua kwamba RVO, RVI hizi zote sio visit type tena, ni refill modality. Kwa hiyo lakini kwa zamani, kwa sababu zilikuwa zinajazwa kama visit type na zilikuwa haziwekewi value ya uzito, kwa unaweza ukaikosa hii value hata kwenye file. Kwa hiyo unaweza ukaiacha kama ilivyo. Most likely ukiangalia hizi nyingi unaweza kukuta zina hiyo issue. Kwa hiyo utaimark kwamba hii tayari nimeshaifanyia kazi. Utaangalia na nyingine na nyingine na nyingine mpaka kumaliza error zote. And thank you, and that's all for now. Bye bye.